mrembo. Baki tu na mama mmoja mrembo. Hapana kando kando sio mzuri. Bibi amekata mambo ya kando kando. Kando kando sio mzuri. Sio mzuri. Eh? Na wasichana wakeza wanambia. Wasichana kama ana marriage mzuri. Kama huku hauna nini baraka ya marriage, basi kwa tu tulia. Yeah. Na msichana wako mmoja melodi anaimba bado yeye marriage na oh marriage na yes. Hataki muziki kwa nini na bwana yake yeye sasa iko na alikuwa anasoma hapa Kenya alikuwa ndakudai ndugu melody. Yeah. Ah. Yeah, na watu watu. Yeah. Wewe uko na wajibu. Yeah, wapenzi watazamaji, hii ni African Express 347. Leo tumekuwa na mama Mbilia Bel na Cleopatra. Cleopatra hii jina Marishani ni mtu mjoa anamkatia hii jina Cleopatra. Alipata Cleopatra. Yes. Sasa akasema wewe ni kama Cleopatra. Yes. Aha. Na hawa wanamuziki wengine kama ya Kenya. Ya Kenya. Mimi napenda Suzana huyu sana. Hii ni my young sister, my daughter. Unapenda bila naimba? Napenda. Sufanye ndio na kolabo moja, sufanye kolabo na yeye. Wageni, wageni wino. Kwa miele. Kwa miele wino. Dono komlo. Kijaluo. Yaani unajua lugha yote hata kijaluo. Kidogo. Ni vizuri kabisa. Yes. Na sasa hawa na muziki wa Kongo hawa wanakuja na Barbara, wakina Mejev na CD. Unaweza waambia nini? Wewe ndio star wao sasa unatunaona. Tupendane tu tuendelee na kazi. Kazi. Tuendelee na kazi. Na waambie pia walete muziki juu leo ulileta sasa hivi. Fanya kazi. Wasichana leo wanataka pesa kutoka kwa wadau. Araka, sisi tunafanya kazi kabisa. Pesa baadaye. Pesa baadaye. Kama unafanya kazi nzuri utapata pesa. Bibi Arabel anasema kama unafanya kazi nzuri unafanya na passion. Yeah, passion. Pesa inakuja baadaye. Wacha tumalizie hapo leo. Bibi Arabel. Salimia watu wako TV 47 na waimbie mikono moja. Alafu okay, basi wapi karatasi yako? Sema tu. Tuko ndani ya TV 47. Tuko ndani ya TV 47. African Express. Tuko ndani ya TV 47. Africa Express. It's the best. It's the best. Tuko ndani ya. Sema na Lingala. Tozalina. TV 47. Africa Express. Iko the best. Iba kidogo. Wa. Nataka ni. Ni mwengu gani. Mobali na gawa. Unataka mobile angawa. Unataka mobile. Aba Duni, nakumbusha kitu moja. Duni ni nani? Dunia. Duni. Naenda Nairobi kusalisa Duni. Duni alikuwa nani? Rafiki. Rafiki yako. Iya rafiki. Hapa Nairobi. Rafiki ya. Ah. Yeah. Hii mwimbu ya warafiki. Ya babili. Ah. Aye. Boyaye. Anasema achana na yeye. Yeah. Ana pesa, ana nyumba, ana kiti. Achana naye. Achana naye bwana. Ah, pesa tazamaji, nimeshukuru sana kuwa pamoja. Bye bye. Bye bye. Bye bye. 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 Bye.